Mungu akikubariki, kila mtu atajua umebarikiwa. Na mimi najua kwa nini Mungu anaendelea kunibariki. Kuna kusudi yako naye katika maisha yangu. Because anataka kuonyesha wale watu ambaye tulikuwa nao the other side kuwa ukija this side mambo itageuka. Bwana asifiwe sana. Ndio mimi naendelea kumtumainia Mungu. Na nitafanya kila kitu yoyote ambaye nitaweza kufanya ili nimfurahishe Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia iko wazi kabisa inasema hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili. Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Kwa hivyo lazima uamue. Uweze kushikilia hapa na hapa. No, it will never work. If it works for you, unajidanganya. Kuna mahali ambapo umefunikwa maji. Lazima uchague ni njia gani unaenda. Kuna barabara mbili pekee yake. Amen. Kwenda kusimuni na nyingine kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukisoma katika Warumi ile sura ya 8 mstari wa 5. Anasema kwa maana wale waufuatao mwili uwafikiri mambo ya mwili. Kwa hivyo ukiwa unategemea vitu tu ya kufurahisha, furahisha mwili, hii mwili siku ya mwisho utaiacha hapa duniani itaingia kwa mchanga. Kwa hivyo lazima ufanye mambo ambaye inafurahisha spirit yako. Paulo mzuri sana. Paulo anatuambia kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao roho ya roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni wapi? Ni mauti. Unaona? That's a very important point. Bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hivyo tuombe Mungu atupe nguvu ili tuweze kuwa na macho ya roho kuelewa ni nini tunahitaji katika maisha yetu. Ukiangalia katika ile kitabu ya Methali inasema, Methali ile sura ya 16 mstari wa 3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Commit to the Lord whatever you do and it will establish your plans. Yani ukimcommit maisha yako kwa Mungu, hata kunyoshea njia, hata kudirect what you do, na hata kuongoza katika mwelekeo wa maisha yako mpaka kwenda mbinguni. Bwana barikiwe. Amen. Sasa pia kuna kitu kingine katika kitabu ya Amosi. Amosi anasema pia, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Yaani ukitembea na mwizi, you must agree. Oh, yes, right. Mwizi akijipanga anaenda kuiba, akikuita mwanze kuongea mu agree, so you must be on the same level. Usijua kasema ati yao, mimi amenileta tu hapa nsio anakuja kufanya nini. Lazima wamekwambia anaenda kufanya nini. Anakwambia ndugu yangu hapa sasa, tunaenda kufanya ABCD. Kwa hivyo kuwa chonjo. Tukikutwa miguu yako ifanya nini kuponye. So unajua kabisa kwa mind yako, huyu mtu ananileta mahali kufanya madhambi. So make sure the person you are dealing with in your life ni nia gani ako nayo katika maisha yako na anaelekea wapi. Amen. So you have to look for friends, watu marafiki ambaye watakuongoza kukua kiroho. Ukisoma pia katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Chika mwepata. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Anasema, kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Msiguze kitu kilicho kichafu. Nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba wenu. Nani mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wake. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. So unaona, principles very clear. Hebu Mungu anasema jiweke mwe holy. Na mkiwa hivyo na mimi nitafanya nini? Nitawakaribisha. Sababu Mungu hawezi kukaribisha kama unanuka. Wewe mtu akija akae kwako, anataka mzana na anakuwa harufu. Utamkaribisha? So there's no way. So make yourself clean. Ukitenda dhambi unanuka. Amen. Ushaona hizi? Ukienda weke nini kama huko nyumbani tunaingia kwa msituni tuna kama hatuna choo. Yaani ukishatoka hivi unaona hizi zimeingia huko. Huku ziharika. Ukipata takataka mahali huko ukiguza tu hivi unaona hizi zinatoka au hizi zimetokea wapi? So shetani anakuanga hivyo. Shetani yani yeye anapenda mahali pa chafu chafu. So ukikuwa na dhambi kidogo, yeye anatokea from nowhere. Anaingia kwako anakaa karibu. Maisha yanaendelea. Aise Mungu mtumishi, ninazumbuliwa. Sijui zilali, sijui nini. Wewe umemkaribisha. Wewe ndio umemkaribisha. Juzi nilikuwa nafundia kwa prayer line. Niliwaambia, unajua watu wanafikiri ati shetani anakuja amevaa nguo nyekundu. Ako na pembe. Anatembea hivi hivi. Hao watu wanafikiri namna hiyo. Kumuuliza ukikutana na shetani utamfanyaje? Tamkanyaga, tamkatakata, tamtoa hiyo meno yake. Usijidanganye, shetani hapo na wewe kila saa. Uwezi kumuona shetani ni roho. Shetani unamshinda tu trick zake kwa maombi. Shetani unamshinda ukiwa holy. Ukiwa holy unakuwa na light ya Mungu ndani yako. Shetani hawezi ingia kama kuna light mahali. Ukiwakisha light kama kuna darkness, what happens? Darkness inaondoka. Kwa hivyo ukiwa clean, holy, kama Mungu ametuambia, tukae holy. Na yeye atatukaribia. Atatuleta karibu na yeye. Na ukisha kuwa karibu na yeye, anything you want, zile baba yako. Tumembeza mzee namna gani? Nahitaji. Anakutendea. Baba nahitaji na yeye bizidi. Anakupa. Lakini kama wewe ni mjeuri. Kama wewe ni mjeuri. Hata kwa ma families. Wewe dadi nyumba kwanza ndio utakusikia maneno yako. Ama endo ukakata nyasi ndio utasikia maneno yako. Sababu wewe ni mcheuri, baba amekutenga. Sababu ya vitendo vyako. That is very true. Amen. So hata Mungu ako na mimi. Lazima ujaribu kukaa holy. Ndio ata usisimame katika njia ya wakosaji. Kuna njia mbaya ya wakosaji. Wala kuketi barazani pa wenye misaa. Usiketi na watu wa misaa. Yaani misaa ni watu wale wanamoku Mungu. In English, mockers. Yaani ukitaka kumhubiria mtu unamwambia maneno ya Mungu amekutendea mzuri, anaanza kukuchallenge na vitu ambavyo havina maana. Nakwambia kwani huyu Mungu wako unasema mbona tuliona pia yeye alifanya vitu fulani kwa Biblia? Usikubali vitu kama hiyo kuanza ku involve yourself with those kind of discussions. Sababu wewe Mungu amekufungua amekuwekea light na umeona mbele. Ukianza ku entertain vitu ambavyo vimtukuzi Mungu, your days are numbered. So avoid those groups ambaye wanamoku Mungu. Ndio utabarikiwa. Amen. Kuna watu wanaambia chuo maneno ya Mungu alafu anaanza kukutania. Uwezi kuanza kumtania Mungu. Ukiona mtu anaanza kutania Mungu, epukana naye.
nakuja na muamini ambaye ameniokoa, ambaye amenitendea, ambaye amenifukisha, ambaye ananiongoza sitaki utani na Mungu wangu. Mungu akiona kutoka mbinguni anasema huyu ni mtoto wangu. Anakutia nguvu zaidi, anaendelea kutumia zaidi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukisoma ile sura ya pili, ile Zaburi ya kwanza, sura ya kwanza mpaka mstari wa sita, tuko katika sura ya amini mstari wa pili. Kumbuka hizo point sita sote siko kwa hiyo Zaburi. Hiyo verse 2 inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anasema fuata sheria ya Mungu. Na sheria ni kusoma neno. Yaani soma neno, ulielewe, ulitafakari. Ukisali elewa na unamelitafakari na unaiapply where it is supposed to be applied, basi baraka zako utapokea. Unajua kuna kusoma neno. Kitu nataka mwelewe. Kuna kusoma neno na kulitafakari. Kuna wale wanasoma juu juu kama storybook. Mungu msikii kama unasoma neno. Hata shetani anasomanga neno. Lakini ukilisoma inakusaidiaje kwa maisha yako? Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari. Point ni huitafakari mchana na usiku. Ukitaka kuelewa kwa kizungu anasema, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. Sasa, ukilisoma na ulitafakari. Inatakikana ukilisoma, lipigie mstari, lirudie tena, discuss it, apply it to your life, alafu litumie. Sasa hiyo ndio kulitafakari. Uelewe maana yake. Kama uelewe, pigie mtumishi. Kuna watumishi wamesoma. Kuna watumishi wameenda shule wako na mathiolojia. Kuna watumishi ambao wameelewa neno. Piga simu, mwambie mtumishi hapa asielewa, nisaidie. Tuko ready kukusaidia. So long as uielewe neno. Na ulitafakari. Kuwa kama ng'ombe. Najua ng'ombe, nani anajua ng'ombe? Ng'ombe ya maziwa. Akikula, unajua kishakula. Anachukua ile chakula na yoka wapi? Kuna tumbo ya kwanza na tumbo ya pili. So akishakula inaitwa chewing gum. So akikula ile chakula analiweka anaiweka katika ile tumbo ya kwanza. So sasa zile ametulia wengine wamelala. Sasa ndiye anaanza kuchukua ile chakula kutoka kule ile tumbo ya kwanza kuileta katika ile tumbo ya pili. Unaona? That is how they live. So na wewe soma hilo neno, liweke ndani yako. Amen. Ukikabiliana na kitu chochote ambayo unaona Mungu anaenda, unahitaji mkono wa Mungu, tumia hilo neno hapa. Amen. Apply it katika maisha yako. Amen. Lisome, liweke na utalitumia baadaye. Na Mungu naomba akupe hekima ya kusoma na kuelewa neno la Mungu. Amen. Mungu akupe ufunuo mpya katika maisha yako. Amen. Ili ukaweze kutafakari neno lake na uielewe na liweze kukufungua, kukufungulia njia na baraka katika maisha yako. Kama unakubaliana sema amen kwa Bwana. That is what you need in life. Neno la Mungu anasema linakata, ni moto. Yani it opens doors in every way you go. That is all we need. Sisi wa Kristo tunahitaji neno la Mungu. Yesu alitumia neno la Mungu mshinda shetani. Sasa wao wanasema mimi nataka rungu na bunduki ndio nipigane na yeye na shetani. Kwani wewe kusaidia Mungu? So jamani, lazima tuelewe, tuweze kutumia neno la Bwana.
Lazima tuelewe tunaelekea wapi. Lazima tujue nini tunatakikana kufanya katika maisha yetu. Yaani wewe unakuwa kama mti ambaye haunyauki. Hiyo ni promise anakupa. That person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season and whose leaves does not wither. Whatever you do will prosper. Yani kila kitu ukiguza kidogo ina prosper. Sasa hapa nakupa promise ya baraka. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Yani mti umepandwa, kuna miti zingine zimepandwa, lakini wewe unakaa kama ule mti ambaye hauishiwi na maji. Yani you will never lack in your life. Unaona? Ukitembea kwa njia za Mungu. Anasema kama mti, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Na huo ni mti usahau matunda yake kwa majira yake. Wala chani lake alifanya nini? Alinyauki. Na kila alitendalo linafanya nini? Itafanikiwa. Yaani ukitembea kwa njia za Mungu na ufuate sheria yake. Kuna watu wanapokea vitu ndogo ndogo alafu wanaanza kujidaida. Hiyo ni sawa ndio. Lakini ukikuwa kwa Mungu anakubariki mpaka unashangaa. Yaani wewe hata kama wengine wamelaka, hata kama wengine hawapati, kama kuna purpose na kuna kitu Mungu anataka kufanyia, he will provide. He will provide for you. Mstari wa nne mama. Sorry. Sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yatakayoshwayo na upepo. Unaona? Wasio haki ni kama makapi yapeperushwayo. Yaani makapi ni kama vitu vingi. Anasema makapi ni kama vitu vinapeperu. Yaani unapack for no foundation. Yaani kama una foundation nzuri, kitu ikija unapeperusha. Lakini wewe mpumba ndio hiyo sasa. Lakini wewe ukiwa kwa Yesu unakuwa na foundation. Amekupanda katika maji mto. Yaani kila wakati ukiona unakaukiwa maji inapita hapo tu, unaendelea kubarikiwa. You never lack in your life. Mstari wa tano. Walio wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Anasema hiyo ni kwa hisi. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Therefore the wicked will not stand in the judgment. For sinners, nor sinners in the assembly of the righteous. Yani wasio na haki hawatapewa hata nafasi ya kusimama kujitetea. Is that what he says? So can you imagine? Unafika huku mbinguni unaweza kumwambia Mungu tafadhali nisaidie waje nijitetee. Anakuambia no. Nilikupatia enough time. Lakini you misused it. Because ukifika mbinguni tutakuwa separated. Na mimi nimuomba Mungu kitu moja. Nataka nisaidie nisimame kwa mlango. Kusaidia kukaribisha watu ndani. Aliyakaniambia mwanangu jitahidi. Nimesikia ombi lako. Because Mungu ametuhakikishia. Ombeni nani mtapewa. Kwa hivyo kumwambia Mungu, this is what I want to do. Unajua mimi siku nitafika mbinguni. Ndani ya kitabu nimwambie Mungu angalia hapa. Unasemaje? This is the constitution I've been following na nimekuja nayo mpaka hapa sasa hivi. Nikiwa 100% niko clean. Unajua nani na tamba tamba. Ukiwa clean na unajua kweli una dhambi, mimi nitakushinda. Lakini ukiwa na dhambi unamwambia Yesu, atuape anakuja zangapi, unaogopa ogopa.
Hata kasini ukiwa 100% unajua kitu hujafanya. Watu wanakusingizia. Mr. Tigi na wacheka na wambia, okay, said what happened. Because I know I didn't do it. And I was not involved. Lakini kama umetendo unasema, eh, wanasema haji. Imekuwa haji. So umepewa na fasi kuja uone wapi unataka kuwa. Lazima uchiweke clean. Ndio Mungu akuonekanie. Unasema uko namwambia Mungu, mimi nilifuata constitution yako vile umesema. Umesema utatubariki na kweli ulimbariki na shukuru haya. Lakini mimi nilikwambia kitu moja kabla nikuje. Nilikwambia nitakuja kwa mzima kwa Argentina. Nasema mwanangu, nimechimu mwambia yako. Bwana sifa. Wewe unataka kumwambia Mungu ukifika mbinguni utaka nini? Lazima uwe na kitu. Lazima uwe na kitu unataka kumwambia Mungu akufanyie. Bwana sifa sana. Mstari wa sita mama. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya walio wasio haki itafanya nini? Itapotea. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked leads to destruction. Unaona? Mungu anajua njia zetu. Pia ndio anasema ukijiachilia kwake, yeye ndiye atakuwa driver kwa maisha yako. Atakuwa GPS yako, anakulidi, anakupeleka mahali unataka. Yes. Roho Mtakatifu anakuja anaishi ndani yako. Yes. Because tumeambiwa miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Yes. So lazima tumkaribishe Roho Mtakatifu aishi ndani yetu. Akitoka kwenda kutembea arudi apate unaonekana na uchafu. Unajua atapita aende kutafuta nyumba nyingine. Hakuna nyumba nyingi sana hapa anaweza kutulia. Lakini ukiwa mclean Roho Mtakatifu atakapo ndani. Na anakuwa anajisafisha. Roho ushaona ukienda kwa hoteli safi. Unasikia vizuri, unaamuka, unaita hata breakfast, unaleta kwa room. Unasikia vizuri. Lakini ukienda room chafu, hoteli chafu, ambia mimi nataka kuhama hiyo hoteli. Nataka tafuta hoteli nyingine. Hata Roho Mtakatifu iko hivyo. Lazima uwe clean. Katika maisha yako. Amen. Ndio Roho Mtakatifu akae ndani yako. Mungu anajua njia zetu. Anajua vile tunaelekea. Na anajua kitu tunahitaji katika maisha yetu. Kabla tuchanena, anaelewa tunataka nini kama sisi ni watoto wake. Ndio anasema ukichachilia kwake hiyo pia kae. Ukisoma katika Methali 16 sura ya 9, nani akonda Methali 16 sura ya 9. Tafadhali. Next time ndio Biblia yangu ile inaonekana maandishi makubwa. Juu kifika miaka fulani, kuona kama hii ya mtumishi wabe inakuwa shida. Ngekuwa hapa chini, ngekuwa very fast. Methali 16 sura ya 9. Amini mstari wa 9. Unaona? Bali Bwana moyo wa mtu huifikiri njia yake. Kwa unafikiria vitu vyako. Bali Bwana usiongoza hatua zake. Naomba kama unataka kutembea na Mungu. Unataka Mungu akusaidie kusiongoza njia zako. Unataka Mungu akuongoze kudirect maisha yako. Wacha dhambi. Mkaribishe Mungu ndani yako na yeye ataongoza njia zako. Naomba Mungu akupe ufahamu mpya. Mungu akufungue macho ya rohoni. Mungu akuwezeshe na kupe hekima kulisoma neno lake, kulielewa, kulitafakari na baraka utapokea katika jina la Yesu. Amen. Anasema tiini kwa mtu anayetia. Tii everything. Soma neno lake. Nampenda mtu mmoja anaitwa Simeoni. Simeoni alikuwa ni mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Anasema, natazama pale Yerusalemu,
palikuwa na mtu jina lake Simioni. Naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu. Akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Nami nakutamkia jioni ya leo. Bwana akuongoze, akushike. Hautakufa mpaka umepokea baraka za Mungu. Bwana sio sana. Biashara yako haitakufa mpaka umebarikiwa. Ndoa yako haitaguswa. Mungu akuwezeshe uelewe ni maisha gani unatakikana kuishi. Kwani shetani analeta pazia na kufunika, unaona tu mahali huko. Mungu akubariki, akuinue, akutangulie na kuwezeshe kwa kila kitu ambayo unatafuta katika maisha yako. Amen. Basi, nafikiri nimefika mshahara.